Afrika ni kama ploti. Mm-hmm. Yenye inaishi watu. Afrika. Bara la Afrika. Yes. The African continent. Ni kama plot moja, apartment. Plot 10. Yeah, plot 10. Mm-hmm. So pia huko America ni plot ingine. Mm-hmm. Iyo yao na inakuanga apartments. Hapa Afrika. Hapa Afrika ni zile zimeangaliana. So, Kenya ndo huyu anaishi hapa, uh-huh. Anaangaliana na Somalia. Uh-huh. Uganda ndo huyu hapa, anaangaliana na Tanzania. Uh-huh. Tunaangaliana na Rwanda. Rwanda naye anaishi ka single roof. Tanzania liza anaishi double. Anaishi double. Eh, double room. Ile ambayo unaingia alafu unaingia. Unaingia eh. Mm-hmm. Si ati ni single. Kenya bado tuko karibu tuvige hapo single room. Watu kama South Africa ni wakubwa wakubwa. Country gani kubwa hivi? Sasa kwa hao majirani wanaishi kwa hii plot inaitwa Afrika. Naam. Kuna wenye wanakubaliananga na kuna wenye wanakosana kama kawaida ya plot. Hiyo ni kawaida by the way. Kama for example, Nigeria ni wale watu wa plot wa Ogao umbea mwingi agobitu na oga ule jirani wa mudomo ule kierere anajuanga kila kitu. Uh-huh. Yes, hiyo ndio anajuanga maji kiisha anakuja nasema oga water is back my people. South Africa. Ni ule jirani kwa hii vlogi. Mwenye anakuanga amjuangi njia zake vizuri na anakuanga amekafunga kidogo. Yani anajenga na makladi safi safi. Na unajua anafanya wapi? Saa zingine ana drop hiyo na gari, saa zingine anakuja na drive unajua ametoa wapi. Mm-hmm. So yeye ni mdosi. No. Nyumba yake inakuanga always neat and ni ukichungulia ukipita ako fit. No. Where am I headed? Unajua mahali naelekea. Kenya nayo. Ni ule mtu wa plot mjanja mukora. Mwenye dasta ikipotea kwa bloti ni yeye. Kenya. But why? You're not serious. No, I am. Mimi sitaki kuonea country uongo. You're not serious. Kenya ni ule mjanja. Ule mjanja wa uja, hiyo trozo ulinua pesa ngapi? Uh-huh. Niambi. Uh-huh. Anaulizia nani sahi, anaulizia Uganda. Hiyo uh-huh. Trozo ulinua pesa ngapi? Ni kama 800. So ungeniambia. Uh-huh. Kuna mahali naweza pata na juani. Juani pekee. That's Kenya for you. Leta so moja nikuletee juani. Uh-huh. Kama Kenya nule mtu wa kwenda pale nyuma. Uh-huh. Anakata maji. Nah. Anajua hizo design za caretaker. Uh-huh. Anakata maji. Uh-huh. Ndiyo wauzie nye inatoka nje. Tanzania. Twende kwa Tanzania. Huyu ni yule mwana ploti, neighbor, jirani, kichwa ngumu. Mwenye afanyi vitu zinafanywa na mtu mwingine na hatambui na hami na anasema hata ukiniamisha sitoki. Hiyo ni Tanzania. Mnaamua vizuri jutrota ya kuocha show, uh-huh. Ile ya kushare. Uh-huh. Siku yake haoshi. Na hakuna kitu mtamfanyia. Hakuna kitu mtamfanyia. Hata kwa kiateka rafiki yake. Kiateka mwenyewe ashashindwa na yeye. Uwezi mfukuza. Mnaamua vizuri. Huyu ni ule jirani mwenye. Mnasema chungeni watoto wakicheza hapa nje, uh-huh. Tafadhali watoto waache kuingia kwa nyumba zetu. No. Yeye mwenyewe anasema yangu isikanyagwe. Mm-hmm. Lakini watoto wangu watakuja kwenu, mtafanya nini? Ule jirani yenye mnasema tafadhali msianike nguo hapa wait leo. Hapo ni mbele ya mlango wangu. Nachemsha githeri. Hiyo siku nachemsha githeri. Ndio nanika. Blanketi. Githeri yako itaikauka. Aki plot ya Afrika. Unajua caretaker ni nani? China. Trozo Afrika. Caretaker.